Michezo saba mkononi, pointi 21, clean sheet 7, na wazungumzia wananchi wa Africans ambao wanaendelea kuzikusanya alama muhimu katika michezo yote ambayo wanaweza kucheza, hasa hivi sasa wameweza kushuka dimbani leo hii dhidi ya Coastal Union na Mangoshi, licha ya kwamba mchezo ulikuwa ni mgumu kwa upande wao, lakini alama tatu muhimu wameweza kuondoka nazo kwa bao la kwake Jiano Tosi Baleke dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bao hilo lilitosha kuwapa Young Africans alama tatu muhimu kunako huo mchezo hadi mchezo unaweza kutamatika. Huko pia leo tukishuhudia mabadiliko ya kikosi kwa upande wa Young Africans, kwa namna ambavyo kocha Miguel Gamondi alichagua kuingia na kikosi hicho. Kocha goalkeeper Jigui Diara, ambaye tumezoea kumuona akianza katika michezo yote ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, lakini hata katika michezo ya kimataifa, lakini leo kocha alichagua kutokumuanzisha kwenye kikosi, hata benchi pia hakuwepo. Abubakari Komeni ndio ambaye aliaminiwa leo na kuweza kupewa nafasi ya kusimama pale kama golikipa namba moja dhidi ya Coastal Union, na mambo yakawa vizuri kwa upande wake. Clean sheet ya kwanza kwa upande wake ikaweza kupatikana. Yao kwa Siotora akianza, Chadrack Boka akianza, Mwamnyeto pia akianza, Baka akianza, Aucho, Maxi, Mudathiri, Baleke pamoja na Azizi Ki, bila kumsahau Clement Mzize. Leo wamepata nafasi ya kwanza. Ukitazama katika kikosi hiki, kwa asilimia kubwa ni wachezaji ambao kocha Miguel Gamondi huwa hanzi nao kwenye kikosi cha kwanza, lakini amechagua kuanza nao hao na mambo yamekuwa mazuri, licha kwamba ushindi uliopatikana ni mwembamba, lakini bado Yanga wamekusanya alama tatu muhimu ambazo zinaendelea kuwaweka salama kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa ndio timu pekee yake ambayo haijaruhusu bao hadi sasa hivi, lakini pia ni timu ya pili ukitoa Singida Black Stars ambao haijapoteza mchezo hadi hivi sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo yameenda vizuri, tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.